Kutoka hapa jijini Nairobi na maeneo ya Tana River tunaelekea hadi eneo la Mandera ambapo kwa wengi mvua ni baraka. Lakini kwa wasafiri na madereva wanaotumia barabara ya Garissa Mandera, mvua ni karaha. Hamza Yusuf alisafiri kutoka Garissa kuelekea Mandera na atuelezea jinsi wasafiri na madereva wanavyopata adhabu wanapotumia barabara hiyo hasa msimu huu wa mvua. Huku watabiri wa hali ya hewa wakizidi kutahadharisha Wakenya kuhusu mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha kwa muda, wakazi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki wanazidi kukabiliwa na changamoto za barabara. Na baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa watu tofauti, tulifunga safari yetu hadi Mandera ili kutathmini na kung'amua hali ya barabara za eneo hilo. Mji wa Mandera ni mji wa mpakani mwa Kenya na Somalia na ni kilomita 870 kutoka Garissa. Hali hii ndio tulikumbana nayo. Ni barabara yenye uchovu kwa wasafiri wanaotumia magari. Hapa ni barabara kuu ya Garissa Mandera na taswira ni hii. Ilituchukua muda wa siku kadhaa kufika hapa. Magari kadhaa ya uchukuzi yalikwama na leo ni siku ya tatu kwa wasafiri hawakuwa katika barabara hii na huenda wakachukua siku zingine kufika wanakokwenda. Walioathirika zaidi ni wanawake na watoto. Mmoja wao ni Hasna Abdi ambaye alisafiri kutoka mjini Nairobi. Na ingawa hakutaka kuzungumza nasi ana kwa ana, alituguzia tu kwamba wanawe hawakupata chakula siku mbili ila walinusurika tu kwa maziwa na maji. Aidha, aliongeza kwamba si mara ya kwanza wa mama kushuhudia tatizo kama hili. Fauka ya hayo, alisema kina mama wengi hufariki wanapojifungua kwani hakuna mbinu ya usafiri kutoka maeneo haya hadi hospitali kuu ya Garissa na hata Nairobi. Wasafiri walilazimika kupiga miguu hadi maeneo ya karibu angalau kutafuta chakula. Madereva na wasafiri wote walikuwa wepesi kutueleza matatizo wanayokumbana nayo katika barabara hii. Mvua inanyesha, chini maji, juu inanyesha. Sasa shida mzigo tunatarumsha, bado tunabadilisha tena, tunatoka hapa tena tunasonga kidogo, tunasarumisha, tunabandisha, shida shida. Ubovu wa barabara hizi za Mandera pia ndiyo sababu kuu ya ajali nyingi za barabarani na matokeo kusababisha vifo. Mvua ni baraka kwa wafugaji kwa kuwa wanahitaji maji na lishe kwa mifugo wao. Kwa wenye magari na wasafiri wa barabara hii ya Mandera, mvua ni karaha kwao. Hamza Yusuf, KTN Leo, Mandera.